Nimefurahi sana kuwa msemaji mkuu wa serikali kwa muda uliopo, kuwa sauti rasmi ya serikali na kuzungumza ukweli wa mambo. Wakati mwingine kumekuwa na kukanganya mkubwa kwa sababu watu wanafikiri serikali haisemi ukweli. Ni kipindirii. Lakini hapa ni stori za jaba. Lakini sisi wenyewe tumejaribu kuhakikisha kwamba tunahadithia yale makuu ambayo serikali imeweza kufanya. Sio mwisho, ni kubadilisha taswira na sura, ndiposa tuweze kuendelea kuitumikia hii jamhuri katika nyadhifa nyingine tofauti tofauti. Kwangu mimi, nimewahi kutumika katika nyanja tofauti. Niliwahi kuwa mwanabodi wa halmashauri ya kwanza ya kitaifa kuhusu watu wenye ulemavu nikiwa tu kijana mdogo wa miaka 22. Baada ya hapo, nilitumika katika mashirika yasiyo ya kiserikali humu nchini na hata anga za Afrika na kimataifa. Baadaye nikakwenda kusoma nchi za kigeni kama Afrika Kusini na Uingereza, kabla ya kurudi kuja kufanya kazi kama mmoja wa washauri wakuu waliyekuwa waziri mkuu mwenda zake Raila Amolo Odinga, kutoka mwaka 2010 mpaka 2013. Baada ya hapo nikawa mbunge mteule katika bunge la kitaifa. Baada ya hapo nikawania kuwa mbunge wa Ruiru, na baadaye nikateuliwa kama seneta maalum katika seneti ya Kenya, ambapo niliweza kuja kuwa mmoja wa wasaidizi wa maspika na naibu mwenyekiti wa kamati ya bajeti na fedha. Humo katika bungeni nilianzisha shirika la wabunge wenye ulemavu KEDIPA, na baada ya kutofaulu kuwa mbunge wa Ruiru mara ya pili, niliteuliwa kama naibu waziri katika afisi ya waziri mkuu Musalia Mudavadi, lakini koti ikatupilia mbali uteuzi ule. Baada ya hapo nilikuja kuteuliwa kama msemaji mkuu wa serikali. Sasa hivi nimeteuliwa kama mkuu Diversity, Inclusion and Disability Rights, anuwai, ujumuishaji na haki za watu wenye ulemavu katika afisi ya rais. Kisa na maana ni je, wakati tunapoachana, tunaachana kwa sababu ya kukosana, ama kama vile ambavyo Ken alivyoandika katika kitabu chake cha Siku Njema, kidumucho ni nini? Kidumucho ni mabadiliko, na ni muhali sana kuishi pasipo mabadiliko. Na wabariki, na wapenda, nasema asanteni. Mungu awe pamoja nanyi milele. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Mimi ni Mkenya mzalendo. Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki OGS. Asanteni sana.